Yeah, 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 yeah.
Don't want to put you down. I just don't know if you're my type. I just don't.
Babilonios, Babilones, Babilonios. Mayo. Enango. Wapinduru ya Musa ya Kanala. Musa. Hey. Mama Maro mi amcheleka. Odwa de kuala. Oyo, badwa de kuala ya wa. Bas, jalango. Mano Nyasia County. Nyasia County. Wapinduru Nyasia County ndani ya nyumba. Wapinduru ya Jehoma Bay County ndani ya nyumba. Ayudo mama wono Jehoma Bay ongeje. Wapinduru ya Kisumu County ndani ya nyumba. Ya jelas ka wono jo migori nge. Wale sawaya ka wale sawaya ka ngato jono wayaka. Bas jelas. Yokumando soga tomi awa. Jelas wati ko Kisumu County. Mose urujo tomi. You want to get him one well, what that to more? Bas. Most of that to more, maybe that will attend to Greek at it or Kumis. Oh, Kumis. Jalamati, come on, Alufachi, the Manina, say, Masami, the Mosa, Jalamaka, Jakadala. Be a big selling Alufachi, the Manina, can you say big with a Michi Mommy? Wallace Wayaka, not on your Wayaka. Tiende dongo inyono waya kawa miyele sai. Tiende dongo. Samimi yele tangu ni tiendi. Wapinduru ya Kisumu County ndani ya nyumba. Kisumu weka mkono moja mtu namna hii. Kisumu. Kama wewe mjaluo lisi weka mkono namna hii, weka mkono namna hii. Ndio. Basi.